imara katika kutenda kazi, ulimwengu wote utakuwa ni maeneo ya Mungu, ili watu wa Mungu waishi kwa kifurahi. Kanisa linakutegemea wewe mzee wangu. Kanisa linakutegemea. Bishop nakutegemea. Mungu anakutegemea. Uweze kupata nguvu, uweze kuwa na imani, ili yale yote ambayo mnaenda kutenda kule ulimwenguni yatendeni kwa utukufu wa nani? Kwa Mungu. Na Mungu wa amani awabariki. Sande mwenyezi wetu Mungu uliye mtakatifu. Watayarisha jeshi hili kwa imani yao. Watayarisha kanisa hili kwa uwezo wao. Watayarisha safari hii kwa mamlaka yao. Shetani ondoka. Vita ondoka. Upinzani ondoka. Maeneo mabaya ya shetani, ndio hili jeshi Bwana tunalivalisha nguvu. Tunalibalisha maombi. Yes. Tunalibalisha utukufu wako. Yes. Bwana uwape uwezo. Yes. Bwana uwajaze nguvu. Yes. Bwana uwajaze roho. Nguvu. Yes. Zako Mwenyezi Mungu ziwatawale. Yes. Familia zao zibarikiwe. Yes. Makanisa yao yabarikiwe. Yes. Uwajaze nguvu wawe na mwanzo mkuu. Yes. Yale yote wanakuomba. Yes. Bwana uwatimizie. Yes. Hili ndilo kanisa Bwana ukasema. Waende ndani ya ulimwengu wahubiri injili. Yes. Watahubiri injili bila kutayarishwa. Yes. Ndio hawa tunawapa nguvu zako. Yes. Ndio hawa tunawapa silaha zako. Yes. Ndio hawa tunawapa maombi. Yes. Shetani uondo. No. Shetani uondo. No. Mbaya uondo. No. Vita uondo. No. Mzani uondo. No. Bwana uwasimamie. Yes. Bwana uwapiganie. Yes. Uwajaze nguvu za Roho Mtakatifu. Yes. Hakuna silaha nyingine tunawapa. Yes. Silaha ya Biblia. Yes. Silaha ya imani. Yes. Silaha ya maombi. Yes. Uwabariki Bwana na uwalinde. Yes. Kuanzia leo uwape mfano mpya. Yes. Uwape mwanzo mpya. Yes. Uwape safari mpya. Yes. Mungu wewe ni Mungu. Yes. Wametoka kwa makabila mbalimbali. Yes. Haya makabila yote Bwana ni wewe uliyeumba. Yes. Nasi kama kanisa tunawapokea. Yes. Nasi kama kanisa tuwaweka mikononi mwako. Yes. Uwalinde na Bwana uwatukuze. Yes. Najua mawazo ya wanadamu yaweza tega hata wachungaji. Mawazo ya wanadamu yanaweza toa imani yao. Mawazo ya wanadamu yaweza kupinga safari zao. Sasa tunasema Bwana uondoe mawazo haya, uondoe. Wape mawazo ya Mungu. Yes. Wahubiri injili. Yes. Wape mawazo ya Mungu. Yes. Watende kazi. Yes. Wape mawazo ya Mungu. Yes. Wajenge makanisa. Yes. Wape mawazo ya Mungu. Yes. Waombe wagonjwa. Yes. Wagonjwa wapate kupona. Yes. Waombe wenye haja. Yes. Wenye haja wapate kupona. Yes. Waombe wenye mahitaji. Yes. Mahitaji yaonekane. Yes. Waombe kufungua makanisa. Yes. Makanisa yafunguliwe. Yes. Wewe ni Mungu uliye wa neema. Bariki jeshi hili, ulilinde na ulitukuze. Kwa mamlaka na upendo wa Kristo Bwana, mkombozi wetu.